Pangari kujirana ni mwe kundi yangu panna wajigere samba romba dile ne ba musaka ngalombe akarambe mwa kuri kumalombe musaka musaka ngambe kwawo chisenigine kutosea mwambo mambo mwa musaka ngalombe akarambe kuma kwetu kumalombe. This is inno official misabu madagi. Let me masabu madagi say. Bandu masabu madagi say from MH. Kaga mbao kulijiganya imbanu na pyoko pyoko. Wamba kuja kunda kuimba yao wewe na kadra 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 wapo ama kushagadira popo man sawa na zaka say from MH no si saru alo se kuimba bulasa wa putra show amba upika na kuimba mimba wako angali mbasha wangali maloya kampane ai na week 7 Ogimba ayoje witse. Andru kutaka ka voice voice pala liule. Man samla zaga say. From MH. Chipole.